الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، تنجلية ما يليزو نتفسيري جوية هي سورة بعض الآيات من سورة الفجر. كما تلوبونا جانا كايزي آية نايندريا فلتبواتا جانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آية نسيما بعد كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. Baada chakapovunjwa vunjwa ardhi vipande vipande, wajaa rabbuka walmalaku safan safa, akaja mula wako mlezi rabbuk. Walmalak jinsi malak, lakini nini malaika hapa? Ni nakusudiwa malaika wote, sighati malak. صفا صفا بمعنى عدد كبير من الملائكة. ملك نموجة، ملائكة نوينجي. أكون أتكيساد وكتك بينغو يوتك وصابو بينغو زوت استوندوك. والسماوات يوم تبدل الأرض وغير الأرض، لتبدليش أرضي وغير أرضه. فإذا هم بالساهرة أرض المحشر، أرض ساهرة كما يقال، كما نفسي كان. والسماوات بمعنى يوم تبدل الأرض ويوم تبدل السماوات، غير السماوات ستكون نجينة هيا أتباكي أنا لكتك كيوم بيش شورت كتك بيقويزي حكونا تكيباكي نووت كنا كتو مهم زايد كدكو سيكو المحشر كوكساني واتو نكو أجيلي حساو إلو كوبو لوتي حكونا تكيغيبو حتى موجة. Ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa malaika, mbingu zote zitakuwa ni sio hatupo tu, zitakuwa hazipo, zitakuwa mbingu nyingine, ardhi nyingine. Kwa hivyo watakuwa wote wasimama, ja rabbuka wal malaku safan safa. Baada ya kuisha yote haya, sasa inahudhurishwa ilikuwa muhimu sasa, burizati jahimu liman yara wajia يومئذ بجهنم وإذا الجنة وأزفت الجنة للمتقين غير بعيد. يعني هتكون بعيد تكون قريب ونونا بليه لينقو لكسوغيز وجهنم نكونا نمنقاني لبقو كوت وجهنم بيبي. الله أعلم وتكيك جوا بيبي كيفية يا شيء ويبو لتبقو كوت نسبين ألف زمام لكل زمام هذي نسبين ألف ملك ملائكة يجرون لنا ذنبا نتاكو بسوكا من قرومو نسوتي كالكالي ذا غضابو ذا كتشا لنغو نكوان بفتشا وتنوكو نموتوني كبسا قبل تجنكيا عرفوا لذي السؤال رزق سموانكو وتجيبوا بيلا بيلا بيليبو مناك سكوية سكو مشهد خطر سنة. وجيء يومئذ بجهنم، يومئذ يتذكر الإنسان. هابو تنا كلا كيتو تكمبوك بنادامو لكني وأن له الذكرى يتنفانيني يتنفانيني ذكرى. هابو أن له الذكرى إلو بكية تنا يقول يا ليتني قدمت لحياتي ما جوت وأنا كبيا. يقول يا ليتني قدمت لحياتي بعد أن رأى مصيره. أنا هنا وابي أنا إليكيا كشجوة يوم تقلب وجوههم في النار. ليت زكوانينك يا ريت يا ريتي هذي فاي كيتو إذي يا ريت هذي هذي سيدي كيتو بسبابه مامبو نفكوا مشاكوا موتو inakuwa tena majuto na majuto haya ya bure.
Fayaqulu ya anasema nini hapa? Yawma tuqalabu wujuhum fi nnari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Yalete sadiki tu. Watasema pia ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima. Ashabu janna pia na wao watakuwa na juta pia. Ashabu janna yandamuna, alkullu yandam, kila moja anajuta, kila moja lahu alhasra, yale majuto hali ya juu kabisa. Ya hasrata ala ma farattu fi jambi llah, majuto kwa yale niliyoacha. Ashabu janna wanajuta pia, naam, laana akifikiri yeye dhikra hii inamjia tusahibuhu nadam, kukumbuka huku kunaambatana na nini, na majuto. Na majuto haya anasema nini? Kwa nini sijasali hivi? Kwa nini sijatekeleza hivi? Kwa nini sijatoa pesa nyingi zaidi kwa zakaa? Kwa nini sio mtu mzuri pamoja na watu? Kwa nini pamoja na watoto wangu, pamoja na mke wangu, pamoja na nini? Kwa nini sikuacha kusema uongo uongo? Anasema mambo yote ya majuto yanakuja, anakumbuka kila kitu alichokifanya. Anasema ya reti ningekuwa sijafanya hivi, lakini nisaidia kitu. Kwa hivyo an-najam waya laitani, bas majuto atakayokuwa majuto na yaleti. Kwa sababu ya laitani qaddamtu li hayati, kwa sababu hayati maisha hasan ya peponi. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, al-hayawan yani ndo maisha hasa yaliyokuwa bora hapa duniani. Maisha ya udanganyifu, lakini peponi ni maisha yalikuwa mazuri hasa. Tunasema sisi alhaya maisha, miti ina maisha, wanyama na maisha, binadamu na maisha, lakini yale maisha yalikuwa ya hali ya juu, kama inavyosifiwa wasfat alhayawan mubalagha fi alhaya, yalikuwa mazuri sana kupindukia mipaka maisha, kwa sababu kuna kutembea na kuna kustarehe. Miti haijui kustarehe, haijui kwenda, haijui chochote, lakini binadamu anahisi, anapenda, anachukia, yani hayote. Sasa hayote yanaingia katika ile neno hayawan. Binadamu ataiona raha ile atupokwenda huko. Na tumesema hata Muislamu yatahasar, anajuta, anajua madhaya min waktihi, kwa ule time yake aliyopoteza bure bila kufanya jambo ambalo litakanufaa na kumchangia na kumzidishia darajat za peponi. Kwa sababu ikiwa daraja moja baina samai wal ardh, baina mbingu na ardhi daraja moja, fama balu kila darajat. Kumbuka hadithi ya Mtume. Kwa sababu huyu mtu anasema, ningelikuwa mimi ningeliweza kufanya nikapanda daraja kubwa zaidi kuliko hili. Hapa sasa leti ngeli revise, bado saa moja tungelipata, basi ningeliongeza sichi na maksi kumi zaidi kuliko nilizozipata, lakini time sijapata, au sio? Hapa time unayo, fanya pale tupokumbuka, kama alivyosema Mtume sallam katika hadithi, yuqalu li sahibi alquran, anaambiwa yule mtu aliyebeba Qurani katika moyo wake, alihifadhi Qurani moyo wake, anaambiwa iqra wartaqi, soma na upande, soma na upae, upande juu katika darajati, yani kila aya daraja, kila aya daraja. Iqra waltaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, na isome Qurani kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilak inda akhiri aya taqra'uha, cheo chako hapo, pepo yako, location yako itakuwa wapi? Kwenye aya ya mwisho utakayosoma. Taibu, mtu hana time kuja kuongeza aya ngapi katika moyo wake. Ikiwa kahifadhi juzu moja, hawezi kusoma juzu mbili au tatu. Na kwa nini asihifadhi yote? Ikiwa kuna nia, ipo njia. Kwa hivyo hapo ndo unapojuta. Kwa hivyo
atupoambiwa panda na daraja yako wewe na kwa nini unakuwa wewe mwenyewe umetupa fursa kwa kuto kuipa umbele ule umuhimu wa kuhifadhi Qur'ani. Hilo mfano mmoja, lakini mengi mali chungu zimewacha mamilioni kwa mamilioni. Alafu sitoe zaka zaidi ya sadaka hujatoa zaidi ya hujafanya mambo ya kheri pesa umezifungia ndani. Unangojea warishi wazilishi alafu wakatumia katika halali na haramu. Sasa ukitizama binadamu anakuwa anahisi ile taksir aliyofanya. Kwa hivyo hapa kama unavyosema nasema anna almauna tanzilu min Allah, ule Mwenyezi Mungu ile kukupa nguvu ya kuweza kufanya jambo na msaada na kukuwezesha kufanya jambo, almauna kukusaidia Allah katika ile jambo ulilotilia nia la kheri ukataka kulifanya, basi inakuwa almauna tanzilu min Allah ala alabd biqadari almu'na, kwa kadiri ya tabu unaichukua wewe na hima uliokuwa nayo na jitihada uliokuwa nayo na ikhlasi uliokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu biqadri almu'na unapata almauna biqadri ma tabdhul biqadri ma tata'anna, ile tabu unaipatia yani, basi Mwenyezi Mungu tanalu ma tatamanna biqadri ma tata'anna tanalu ma tamanna, kadri unapopata tabu basi unapata kile unachokitamani unachokitaka, Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hivyo ni masala irada, mtu kwa nani hima na nia hasa na kupania katika kufanya, kama alivyoomba Mwenyezi na Mwenyezi Mungu mtume wake, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, inakupa maana hiyo kwamba madhara na jitihada na nia unayo utaona mambo yanakuja kwa wepesi tu. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu katika waja wake, kila anajisogeza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuja kwake na anaridhika naye, anamuonesha njia na anamsahilishia mambo yake. Na kwa hivyo ad-darajat aliya wal jannat kwa ajili ya nini, ya time aliyopoteza yatakuja majuto makubwa sana kwa yule muumini. Fama bal yule kafir anaona moto unamsubiri, ya leta ni kadamtu hayati. Kwamba muuminina wanasema yawma alqiyama yatahasaruna ala saatin, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, waumini watajuta majuto mjukuu ala saatu, sikwambii umri wao kutizama mipira na kushughulika na mambo mengine ya michezo michezo sikuwa na maana na huku nini ya upuzi, mambo mengi yanapotezwa masaa kwa masaa, na mtu akiomba dua kidogo dakika saba nane jana, kama naomba watu wasema dua wanaishi mataka dui na natoka, naambia kila dua iliyosomwa ina umuhimu wake pale, na wewe unapata baraka za dua zile na Mwenyezi Mungu akatakabali. Lakini ngelipo kwa mpira asemi bwana. Anakuja maelezo baada ya mpira ndio. Wanakuja kwa sala, vipi ulikwaje mpira? Vipi? Kwa nini hamjashinda? Si ndio nokuwa. Lakini binadamu kwa hivyo time mtu anaipoteza, almu'min nasema Mtume sala yawm al-qiyama yatahassaruna almu'minina ala sa'ati lam yudhkar Allahu fiha. Saa ambayo hajatajwa Mwenyezi Mungu ndani yake, basi anajuta. Famal umri kama inakuwaje basi? Umri wote unapotezwa. Kwa hivyo kama baadhi salihina watu wema anasema wameota wanaiona almaut ra almauta fi manami katimihim katika usingizi wao, faqalu wakasema ma indakum akthar min ghafla, kununye wallahi ghafla mmeghafilika sana nyie mko duniani huko, na sisi huko maindana akthar min alhasra majuto yako kwetu makubwa zaidi. Kama kwenu kwa ghafla mmeghafilika mmeshughulika na mengineyo, ndio mataa alghurur yenyewe, sio unaona mastarehe za duniani zote ndio muhimu kwako. Lakini ukisema kweli
chochote unachokipoteza duniani ukarudi kwa Mola wako, usiendekeze ghafla kuafilika na mambo kipuzi. Basi kama Mtume sala salam anasema, alaishu aishu lakhira, kuishi hasan, kuishi kwa akhira, la yadhurukum ma fatakum min ad-dunya, wala msishtuke wala msiogope mnachokipoteza katika dunia. Wa antum fi ta'ati llahi azza wa jalla, as long as mko katika kumtii Mwenyezi Mungu, basi hamjapoteza, msijali kabisa mnachokipoteza kabisa. Alhasra inakuja kupuuza mambo ambayo unatakiwa wewe yatangulize peponi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kila jambo unalifanya kwa ajili ya akhira yako basi unalitanguliza kwa yule anayejua kwamba nini, kwamba kufadhilisha maisha dunia kuliko akhira ni upumbavu wa kutupwa. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, lil hali akhira ni nzuri, bora zaidi na yenye kubakia kabisa. Hivi ndivyo mtu anavyojuta, wayakulu ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitana nuraddu wala nukadhibu biayati rabbina. Nasema ya lait mat ibni bait. Arabu anasema ya lait haijengi nyumba. Unabaki na lait bure, unapoteza time tu. Ya lait mat ibni bait wala tanfa abadan. Kwa hivyo yale kukufani yale maqaddamta min as-salati wat-ta'ati was-salihati wal-ibada wat-tawhid wal-amri bil-ma'ruf wanahi an munkar, haya yote haya ndio yatakayokufaa, hayo ndio unapeleka akiba yako hasa. Bali ndio kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye anayepelekwa katika moto akiona kwamba yeye maisha ya kweli hasa ya starehe kule na maisha ya kweli hasa kwa kafiri, yule alifanya mchezo wako duniani, yanamsubiri moto zaqum, maji ya hamim, maji ya moto, wanatumbukizwa na kuonja adhabu huko. Wayubaddalu ljild baada ljild, ngozi inabadilishwa baada ya ngozi ikiungua, ubadilishwa ingine, kila ini liyadhuku ladhab, apate kuonja adhabu. Kila ukifikiri hivyo maisha ya milele la mauti fiha, haya bila mauti, haya yote ndio maisha hakika hasa. Ikiwa mtu wa peponi starehe ya milele, ikiwa mtu wa motoni ndio maisha yake aliyochagua kwa vitendo vyake vya duniani kwa milele. Hivi ndivyo maisha nayo. Anasema la tiba lilaish, haina raha katika maisha madamat munaghasa, ikiwa maisha haya yaliyojaa masaibu na mambo mushkila chungu zima, lidhatihi munaghasa lidhatihi bidikari lmauti walharam, ikiwa maisha yote unakaa kila mara unafikiria mimi nitakufa pengine leo pengine kesho, hujui dakika moja inayokuja baadaye utakuwa hali gani, na alafu kaa unakaa unafikiria nikisha kuwa mzee mtu mzima, ule utu uzima unakwenda kwa gongo, unashindwa kwenda, unabebwa kupeleka haku kwenye kufanya haja, unavalishwa na kubadilishwa, unakashifiwa na waliokuzunguka, wanakuona juu chini, tokea utosini mpaka nyayoni, unaona wakati waliokuwa wakijihifadhi wewe kwa siri. Haya maisha kweli haya, yamejaa masaibu, yamejaa mashakili, yamejaa haya, ni una uzuri gani? Kwa hiyo unapoambiwa maisha ya milele fi'lan, wa inna dara al-akhira layya al-hayawan, na haya majuto kila moja tajuta, ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad, siku hiyo la yu'adhibu 'adhabahu ahad, siku hiyo ambayo hataadhibu yoyote namna ya kuadhibu kwake Allah.
yeyote imekuja hapa fa basi yauma idhin siku hiyo la yu'adhibu adhabahu hataadhibu adhabahu adhabu yake Mola hakuna yote aweza kufikia hata mtu awe anatoa tocha na adhabu duniani au maluni na yani jitu kafir na jitu dhalim na kazi yake ku unajua tunasikia aina mbalimbali za tocha za mateso wanaopata watu basi yote haya afikiria hata tuone ya adhabu ambayo aliyoandaa Mwenyezi Mungu kwa yule anayestahili adhabu Allahumma ajirna minan nar wa ajirna min adhabi an-nar ya rabbal alamin fa yawmaidhin basi siku hiyo la yu'adhib adhabahu la yu'adhibu adhabahu ahadun kwa dhammatain kwa sababu kitia fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahadan siku hiyo Mwenyezi Mungu hatumwadhibisha hata mtu mmoja wote watapelekwa peponi wote wakastare haiwezi kuwa kwa hivyo ahadan makosa lawaqi kwamba nini wanaostahiki adhabu watapata adhabu tena adhabu kali la yu'adhibu adhabu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad wala kuna yote anaweza kumpiga pingu akamfunga mtu kwa kadiri nini anavyofunga Mwenyezi Mungu hatofunga yote kama kufunga kwake Mwenyezi Mungu hebu niambie alafu nini anaambua nini mtieni pingu 70 dhiraa fasluku aniambie dhiraa 70 dhiraa ya nani mkono wako au mtoto mdogo dhiraa malaika mfano ukubwa gani Allah na 70 hizo unabakishwa kitu zaa asizungurishwe na mnyororo hii hakuna inauka fasluku khudhu faghullu ثم الجحيم صلوا مبلكين متمبكيزي اكاونجي عذاب يا موتو اك جحيم ثم في سلسله ذروه 70 ذراع فسكو هاني امبي يكون mtu anaweza kufunga minyororo kama anafunga Mwenyezi Mungu wala yuthiq wathaqahu ahad ahadun yote katika maumbi walioumbwa kwamba anaweza kumfunga mtu kama anafunga Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala يومئذ لا يعذب عذابه أحد لا يعذب أحد عذابا كعذاب الله للكفار حقنا أن يزك وعذبيش كما نبعذبيش من يزمك وكفير لا أحد يعذب كما عذب الكافر هل تعذبيش يوتي كما تكف عذبيش وكافر نمعنى إزوتي معنى موجة لكن هذا katika adhabu hizi alafu tena mtu bado sio anayeko free akakimbia huku na huku akaepa akakwepa akaweka mkono asipigwe kichwani akaweka kwanza mfungwa mikono huwezi kufanya chochote katika adhabu unopewa mafungwa anabi wala yusiku thaqahat alafu aya zote hizi zinaelezea habari ya adhabu toke mwanzo tunasoma adhabu alam tarakafa rabbuka bi'ad iram wa thamud alladhi jabu sahar wa fir'auna dhil autad halafu kaingia tena nini bal tuhibuna almal hubba jamaa bal taakuluna turatha akala ma tuhibuna akala idha dukkat alardh adhab yaku kuvurugwa vurugwa kwa ardhi yote aya zote vitisho juu ya vitisho halafu po kunakuja aya mbili za mwisho ya ayyatun nafsul mutmainna ewe nafsi yenye utulivu annafsul mutmainna sakanat النفس اطمأنت وسكنت ورضيت بقدر الله لها نفسه المطمئنة من يوم يزمك ونسيما يا أيتها النفس المطمئنة يعني حتى الخطاب أجازك ومتتنا لكو نفسياك إن بليرول كوبا زي لكوليكو كيجي لكاك يا أيتها النفس المطمئنة كتو في فوني أو ارجعي مؤنث يا كيكيك ارجعي الاف من زمونكو تزام اللغه نتوميها هابا ارجعي الى ربك يولي مولاكم لذي على كتزام وكاكو كريم وكاكو فانيا مهم وكاوزا وكاونغوكا وكاو نستيكي بيبو يولي ربك يرودي كواكي سيانا سيما مجيب زمونكو
lakini kakupeleka ila rabbiki, irji'i ila rabbiki radhiyatan, uwe mwenyewe uwe radhi na maisha anaokusubiri. Wanaosema lakini ingelikuwa iko hichi bado ingekuwa nzuri. Binadamu, binadamu siku zote anatia ila katika jambo, huko kuna ila, pepo, chochote unachokitaka eh? Kumbe hali nzuri kama hivi, na mimi nilifikiria kwa kiasi hichi tu. La, binadamu ndio anapenda kucomment na kutia ila katika mambo. Siku moja anasema mtu mmoja amealika watu, akasema leo nione mtu aseme kitu. Chakula kimoto, kibaridi, kila kitu kama vilivyo sasa. Mna pilipili, mna kachumbari, sijambirimbi, mna kila kitu. Maji ya kila aina, juisi, mpaka madafu yameletwa. Yalikuwa ndani ya friji na kwa chochote hatuone mtu aseme neno. Wakala watu wasema hii kweli shughuli. Basi wataka kutoka tu mvua inyesha. Ikatenja ah, umeona hafla ya jana? Shughuli shughuli, hakuna kilichopungua, lakini imenyesha mvua tu baada shughuli. Kaitia lakini, kaitia ila. Ndio binadamu tulivyo. Eh? Kaitia ila kwa nini? Huko hakuna. Utakuwa radhia na utakuwa radhia tamardhia. Umeridhisha. Wewe mwenyewe umeridhika na umeridhisha. Ya yatu nafsi mustaina, irji'i ila rabbiki radhiatan mardhia. Fadukhuli fi ibadi. Halafu ingia katika kundi la waja wangu nawapenda. Allahumma ij'alna min ibadik. Allahumma ij'alna min ibadik. Allahumma ij'alna min ibadik. Fadukhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hapo tena inarudi tena nini? Inarudi tena ile mimi mwenyewe. Kwanza nakwambia Rabb. Halafu tahdhiri Rabb inakuja aya inafuatia. Ya ayyatuha an-nafs al-mutma'inna irji' ila rabbik. Wewe ushamjua rabbik uliokuwa ukimwabudu, yule mlezi wako aliokulea akakupa akili, akakupa ilmu, akakupa nguvu, akakuonesha njia hidayah, akakupa kila kitu. Irji' ila rabbik. Fadkhuli fi ibadihi la kakulisha pate. Mfano wake, mfano unavyosoma alhamdu, anakujulisha nani huyu Allah na sifa zake zinastahiki kushukuriwa. Alhamdulillah, yeye sighati lghaib, alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, yeye ndo malik yaumiddin. Ilivyo iendelee sighat lghaib, iyahu nabud, kwamba la istihdharu rabb amamak, baada kutakumjua iyaka nabudu wa iyaka nastain. Sasa hapa baada ya istihdhar rabbaka alladhi aanaka, alokusaidia akakupa kila kitu, idkhuli fi ya ayatu nafsi mutmainna irji ila rabbiki watin radhiyatan mardhiya. Halafu anakuambia direct sasa, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hapo tena alaka mutual relations sasa baina wewe na Mola wako sasa, idkhuli fi ibadi, ingia fi zumrat ibadi, katika kundi la waja wangu. Nasema Abi Huzaini, anashukura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala waldayya wa ana nini wa ana amala salihan tardha, adkhilni fi rahmatik. Yani sio katika rehma, fi ndani ya rehma, ingia pamoja nawe kuni moja miongoni mwao. Adkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ij'alna mimman yuqalu lahum ya ayyatu an-nafs al-mutma'inna irji' ila rabbika radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Alikuambiwa Sayyidina Ali maneno hayo kwamba yako wewe ya Sayyidina Ali Abubakar na sisi, akamwambia Abubakar, na wewe utaambiwa hivyo, ayyatu an-nafs al-mutma'inna irji' ila rabbika radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa bihadha naktafi. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.